Aya, hapa tutasoma kutoa pesa. Toa pesa. Aya. Hapa. Aya. Kuna hiyo, hiyo. Kuna senti 54, toa senti 9. Utapata nini? Tufanya vile ambavyo tulisoma. Tutatoa moja hapa, baki na 4. 14, toa 9 ni 5. Umebaki na senti. Au umebaki na shilingi. Hizi zinaweza andikwa hivyo. Aya. Ukitoa, ukiambiwa utoe utaandika aje? Hii bado haijafunzwa kwa hii kiwango, lakini wacha tuifanye. Acha tu tuifanye. Tuseme umetoa moja hapo, umebaki na moja. Umepeleka hiyo moja ingine hapo. Aya. 4 toa moja ni 3. Moja toa 0, moja. 11 toa 9. Inakuwa ni shilingi. Hivi ndo mfano zinakaa. Mifano zinakaa. Au unaweza andika. Lakini wacha hiyo. Aya. 6. Peleka hiyo moja upande mwingine. 16 toa 9, 7. 6 toa 2, 4. Kwa hivyo pia hapa itakuwa ni hiyo, lakini utaandika hivi. Toa. Hiyo itakuwa 1, 2. Au unaweza andika hivi pia. Itakuwa ni. Aya. Nyota ako na shilingi. Nyota ako na shilingi. Anatumia shilingi kununua. Kalamu na shilingi 24 kununua kitabu. Amebaki na pesa ngapi? Hapa kwanza tutahesabu zile pesa ametumia. Ametumia 10 na 24. Tukiongeza hizo zote pamoja tutapata ni 4, 3. Ametumia shilingi 34. Na tunaambiwa alikuwa na hizo. Kwa hivyo tutatoa hapo tupate 1, 7 toa 3 ni 4. 12 toa 4 hiyo. Kwa hivyo jibu ni amebaki na shilingi 48. Jiwe, tunaambiwa jiwe. Jiwe ako na shilingi. Anatumia shilingi kununua samosa. Amebaki na pesa ngapi? Aya, alikuwa na hiyo. Imetolewa 3. Hii ni 8. Kwa hivyo amebaki na shilingi ngapi? Amebaki na shilingi hiyo.
Jabari, tunaambia Jabari akona akona ametumia nauliza amebaki na pesa ngapi? Hii ni ukiambiwa toa ni hiyo. Hata hakuna haja, toa tatu, toa moja, mbili, tisa, toa hii tatu. Amebaki ni hiyo au hiyo? Ni ile leseni imeisha hapa, asanteni.